Jasas Printer Supply Service and Spare Parts. Leo tutaenda kuonyesha material ambayo yanapatikana ofisini kwetu. Tutaenda kugusia karatasi leo. Tuende wote tukaone. Hii ni karatasi gramu 15 ambayo inapatikana ofisini kwetu. Karatasi hii unaweza kutumia kuprint matangazo na picha kwa ajili ya cover za CD. Hii pia ni gramu 200 photo paper. Ambao pia napeleka njia sisi printer supply service and spare part. Bwana za kupindi picha na viperushi. Inafuata hii ni gramu 230. Bwana unaweza kuprint picha kwa gramu ya chini ambayo ni 230. Na ya mwisho kwa upande wa glossy single side ni 260. Hii pia inapatikana ofisini kwetu. Karatasi hizi unaweza kuprint kwa kutumia picha na vitu vingine. Tutaenda kuonyesha bidhaa nyingine ambayo ni double side A4 ya gramu 120. Hii ni double side inang'ara pande mbili. Unaweza kupindi broshua na vitu vingine ambavyo nafikiria kuifanya. Nyingine ni gramu 160. Unaenda kuprint broshua hata picha unaweza kupindi. Sema hii inang'ara pande mbili. Inayofuata ni gramu 200. Mbona kupindi certificate kwa mashine ndogo kama 3110 na 1382. Hii inafaa sana. Inaofuata zaidi ni gramu 260 ambayo pia ni double side. Ni gloss double side. Unaweza kupindia picha na business card unaweza kuprintia. Pia nayo inang'ara pande mbili. Ya mwisho kwa upande wa double side ni gramu 300 kama inavyoonekana. Pia inapatikana printer supply service and spare part. Unaweza kupindia picha pamoja na cover na business card. Karibu sana. Jasas Printer Supply Service and Spare Parts. Tunazo spare za printer mbalimbali, bila kusahau tunaweza kukutumia popote ulipo.